Na mtazamaji wa Sam TV, ni moja kwa moja kutoka Gusi Stadium, ambapo Simba anaye nguruma anayeitwa gavana wa pili katika jimbo hili la Kisii County maarufu kama Simba, Arati. Kwa siku ya leo anatekeleza, kuna zoezi fulani ambapo alikuwa ameahidi kwamba atatekeleza, kwamba kuna zaidi ya dereva 270 kuniradhi ambao wameweza kuajiriwa na kaunti hiyo ya Kisii. Lakini ukiweza kuangalia kwamba kaunti hiyo inayo gari ambazo ni za kaunti 80, kumaanisha kwamba kuna watu ambao ama kuna dereva ambao wanapokea mshahara bila kufanya kazi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama alivyoahidi kwamba kwa siku ya leo atakuwa na kagua mmoja kwa mwingine, alikuwa amewaagiza kwamba kila mmoja aweze kufika katika uwanja wa Gusii Stadium, kila mmoja akiwa na gari lake, driving license na kila kitu. Mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia kwa mkono wake ameweza kubeba nakala ama list, atakuwa anaita mmoja baada ya mwingine aweze kuingia kwa gari lake, na watakao salia ndio atakaojua ndio madereva gushit. Arati katika hotuba yake mpenzi mtazamaji alikuwa ameahidi kwamba pesa hizo ambazo madereva gushi ambao hawafanyi kazi wanapokea, zingekuwa mpenzi mtazamaji zimejenga kama mashule, zimejenga kama hospitali, ambapo ama kuweza kununua madawa ili wagonjwa waweze kutibiwa. Ukiweza kuangalia mpenzi mtazamaji, wakati huo anaendelea kupiga simu, alikuwa amesema kwamba anataka kupigia kamanda wa polisi katika jimbo hili la Kisii County awe karibu, ile wakati ambapo atakuwa na nasa ama wakati ambapo mambo yatakuwa magumu. Kumbuka kwamba kuna wale ambao wameweza kutaja kwamba ni madereva gushi, mtu atawezaona mambo imekaa vibaya ama mambo yamekaa magumu aweze kutoroka. Kwa hivyo ameweza kumpigia huyo komanda aweze kuwa karibu na maaskari wa polisi. Ukiweza kuangalia wenye wananyosha mikono mpenzi mtazamaji, alikuwa amewauliza kama iwapo wako na driving licenses ambazo bado hazijakuwa renewed, na unajua hiyo ni makosa ameweza kusema. Ukiweza kuangalia ni zoezi nzima mpenzi mtazamaji ambalo linaendelea. Kwa hivyo nakuahidi kwamba nitakuwa nakuletea mbashara kila kitu kile kituo chako nambari moja cha Sam TV, kinachohakikisha kwamba kinakuletea makala yote ama habari za hivi punde, kila kitu ambacho kinatokea kutoka kwa vijiji. Jina naitwa Edwin Unyancha, usiweze kucheza mbali. Renewal inafanyika lini? Every year. Ni wangapi mwaka mmoja, mwaka mmoja peke yake hawaja renew? One year. Once, hawaja renew once. Ni wangapi? Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.